Unapoirusha sarafu, unaweza kuambulia kichwa au mkia. Sitakuwa tena. Where is my father? Lakini katika ulimwengu huu, sarafu ndio inakurusha wewe. Wa nani? Tulia hivyo hivyo. Haswa pale tamaa, usaliti na vita vya mapenzi vinapokuwa ndio habari ya mjini. Urafiki na undugu tupa kule. Ninachotaka ni wewe usaini ili urudishe mali na fedha ya familia ya Sanga. Je, utachagua upande gani wa sarafu? Ni kichwa au mkia? Hata sarafu ina pande mbili. Nisaidia! Oh! Sarafu msimu wa pili, kuanzia tarehe 6 Januari mwaka 2020, saa 1:30 usiku kwenye Maisha Magic Bongo pekee. Tabaki kwangu. I promise you. Nakupenda pia. Yote ya umetaka wewe. Hapa ungekuja umevaa kipesi. Sio umkoi wako hapa. Tungeenda kukaa pale. Tungemnyanyua dada tungekaa sisi. Lakini wewe tena umekuja kama unaenda kuoga. Haya. Bwana ndo yule. Jamila. Sarafu msimu wa pili kuanzia tarehe 6 Januari mwaka 2020 saa 1:30 usiku kwenye Maisha Magic Bongo pekee.